Sedo. Tano tena tulivote, muka tuchezea. Zetu ni mashida, zenyu maisha landad. Leo tumewachoka, tunadai Ruto. Ukireta fujo, unenda kamiti. Ni mimi hapa bankrupt, sina kakitu. Walifanya mbaya kukopa madeni. Nakumbuka kabla huja kuwa DP, ulikuwa na wakunywa na ile fomu ya kuza kuku. Squeeze politic, ilikuwa ndoto. Ungepata kiti kama una connection. Tumechanuka muhadhara ndo tutaki. Hapa election tunafanya bila pani. Ndani naona success kwa hiyo ballot. Wendo kinala hata wao wanajua. Hasra nation ndo sisi tunadai. Nairobi city unashake kama earthquake. Songa tu sijali, hatuku doubt. Ruto tu, Ruto tu, Ruto tu, Ruto. Usijali, hatuku doubt. Ruto tu, Ruto tu, Ruto tu, Ruto. Iseti hapo, iyo kura. Alafu kamtu tuelo.